Kwa majina naitwa Peter Ndatho. Mimi ni chairman wa KANU Tharaka Nithi County. Watu wengi wanaona kama KANU kama chama cha wazee kwa sababu wakati wa zamani hatukuwa tunauzisha hao watoto wadogo majuthi. Lakini wakati huu tunasema wazee, sisi wazee hawatasimama. Tunataka wajuthi wasimame. Ndio sasa sisi ni kura tutawapelekea. Juthi wataleta kura zao kwa majuthi na wazee wapeleke kura za majuthi kwa majuthi wakiwa nasimama na chama cha KANU. Alafu KANU sisi wale wazee wakitoka pale majuthi waki take over, hiyo generation itaendelea kabisa na itakuwa na nguvu. Kwa hivyo juthi tunawaunga mkono kabisa kwa sababu wazee watasupport any juthi candidate. Na sisi kama watu wa KANU, yule mwana